nitaka kusema mambo matatu peke yake. Kwanza, watu wengi wananiuliza ati ukikuja huko Dika katika hiyo mkutano, ati mimi nitangaze, sijui kama niko Azimio ama niko Kenya Kwanza. Unataka nitangaze? Nitaka nitangaze. Mimi nimetangaza niko upande wa Mungu. Ndaingine kama mwana wa Akeru. Nangale Azimio aho lilie. Nangale Kenya Kwanza aho lilie. Nangale Azimio la dutilio lilo. Nangale Kenya Kwanza aho lilie. Nangale Kenya Kwanza aho lilie. Aitu tigari. Ijo mwako na mwana wa Akai kana utale wa Akai. Alame mwana wa Akai yoni ya mwako mwana wa Akai. Mimi nitakaa hapo. Wakati nitaona miujiza wengine nitabadilika. Lakini kwa wakati huu yule nimeona miujiza yake ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu. Na kwanza mimi nitakatalia hapo. Mimi ni sekofanti wa Mungu. Mimi ni dayado wa Mungu. Na sitachoka kuonyesha watu wa Mungu njia ambayo ni ya kweli. Sawa.